Nimepata na bodaboda na pia nataka nizungumzie fikie wale ambao wanapeana loans. Kama unapatia mtu wa bodaboda ama Uber, pia watu wa Uber wamecomplain hilo jambo. Loan ya kununua gari ama bodaboda wafanye biashara. Mtu anachukua loan, mnamharakisha kila siku analipa. Mnamharakisha wanalipa, lakini wakipiga hesabu anapata amelipia gari ambayo angenunua na 1600, maybe sababu ya loan ifike 1700, anapata amelipa 3 million, 2 million. Bodaboda ya 170,000 mtu anapata amelipa 600,000, 700,000. Inawaumiza. Naomba kile kitengo ya serikali ambayo inafuatilia ama inashughulikia na hizi maneno ya kupeana loan, ambayo inashughulikia loan services, please intervene, protect the young entrepreneurs, protect the bodaboda, protect the Uber drivers, protect the taxi drivers, protect the young entrepreneurs who want to grow themselves, because these loaning institutions, they are taking advantage of these young people, these bodaboda people who are struggling, trying to earn a living, trying to create employment for themselves. Watu wamesoteshwa, watu wameteseka. Ndio maana wengine wanakosa accidents kwa sababu wako na stress ya kufikiria ni vipi nitalipa hii loan. Wengine wamechotewa magari na si eti walichelewa, na wengine wakimaliza kulipa gari bodaboda, ile trucker wameweka, wale watu wanatumana, vijana wanaiba zinaenda. Kuna wengine wamecomplain kwangu wameibiwa bodaboda, alichukua na loan akaribia kumaliza inaibwa, alichukua taxi na loan ikikaribia kumaliza kulipa inaibwa. What's happening? Kwani is it a miracle? Is it a miracle that their bodabodas are being stolen? Their Uber, their vehicles are being stolen? Tafadhali tunaomba ile kitengo ya serikali ambayo inashughulikia loaning services waingilie kati, wasaidia wenye bodaboda, wale ambao wanashughulikia tracking of these vehicles, these bodaboda, waingilie kati wasaidie. Lingine pia ni hizi simu za mkopo. Watu wanalipia almost triple. Mtu analipia zaidi ya mara 3. Simu ya 20,000 unalipia 70,000. People are stealing. I'm appealing to the government institution that is responsible for loaning services, protect Kenyans. Na nisipozungumzia hili jambo hakuna mtu mwingine atalizungumzia. Watu wamejitajirisha wakifanya wengine maskini. Watu wamejitajirisha kwa kufanya wengine ufukara. Hata wale Shylock wenye wanapeana loans pia wamenyang'anya watu mashamba, magari, wametapeli watu. Na ile tu mtu alishindwa kulipa kwa mwezi moja, badala ya kumpatia muda ama wamuelewe, unajua mtu ukosa pesa, wanaenda wanachota hizo magari, watu wanatembea. Mimi napata complaints daily. Watu wananiambia tafadhali nisaidie unisimamie tu niweze kulipa hii loan, niachukuliwa gari tu. Mimi nitakurudishia tu, nitachotewa. Please, wale mnapeana hizo loans, I'm putting you on notice. Stop stealing from innocent people. Your policies are very inhumane. Your policies are violating their human rights. They have subjected them to torture. You have subjected them to be your slaves. They cannot even enjoy the loan they got from you. Mtu anachukua loan, anaishi kulipa kila siku, na akipiga hesabu amelipa zaidi ya 1,000,000. Kama ni pikipiki ambayo alikuwa anunue Boxer ile ya 200,000. Kwani ni rates gani hizi mnatumia? It's becoming quite unfortunate that people are suffering, people are struggling. Wengine hata wako jela kwa sababu alishindwa kulipa loan. Mtu wako jela kwa sababu alinunua gari ama alichukua taxi na loan, hizo pikipiki, alafu mkatuma watu sababu mmeweka tracker wakakuja wakaiba. Sasa akashikwa, saizi yako kwa jela. Most people are suffering in jail because of some funny business happening in that line of this business. Watu ni watapeli, wameanza kunyang'anya watu. Mtu anakuja unapewa pikipiki inaibwa, kesho uko kwa jela. Mimi nataka kuomba kwamba serikali kuu, kitengo ambayo inashughulikia loaning services to this bodaboda, mama mboga au wakulima wadogo, wasaidieni ili wasinyanyaswe. Wamenyanyaswa ya kutosha. Na ni hayo tu, na share hii video ifikie ule mtu amenyanyaswa, come out and speak. Msinyamaze.
ongea, ingia hapo kwa comment, sema ile mashida mnapitia.